Katika eneo la milima kusini mwa Tanzania, kuna kijiji kimoja ambacho kinaitwa Wangama. Katika kijiji hicho, watu wa kabila la Wabena huishi. Wanazungumza Kiswahili na Kibena. Wanakijiji wenye bidii hukuza vyakula vingi vizuri kama vile viazi, mahindi, vitunguu, nyanya na kadhalika. Hata hivyo, maisha ya watu katika kijiji hicho si rahisi kila wakati. Kiko mbali na miji mikubwa, kwa hiyo mambo muhimu kama vile huduma za afya, shule na utunzaji wa mazingira yanaweza kuwa magumu. Wananchi wanakabiliwa na safari ndefu na za gharama kubwa kwenda kwenye vituo vya afya, na wakati mwingine hawapati huduma bora za matibabu. Shule zilizopo zinakabiliwa na upungufu wa walimu na vifaa vya kufundishia, hivyo kusababisha elimu duni kwa watoto. Pia, suala la utunzaji wa mazingira lina changamoto, kwani uharibifu wa ardhi na uchafuzi wa mazingira unaweza kuathiri maisha ya wanakijiji kwa muda mrefu. Hata hivyo, katika mwaka wa 2017, matumaini yalianza kung'aa kwa wanakijiji wa Wangama. Watu wawili wenye mioyo ya ukarimu na kujitolea waliamua kuchukua hatua na kuanzisha shirika linaloitwa Wangama Foundation. Waliona haja ya kuleta mabadiliko mazuri katika kijiji hicho, na hivyo wakaamua kuchukua hatua ya kuanzisha shirika ambalo lingeweza kusaidia kuleta huduma bora za afya, elimu na kutunza mazingira. Kuanzishwa kwa Wangama Foundation kulikuwa mwanzo wa safari ya matumaini na ustawi kwa wanakijiji. Shirika hilo lilijenga kliniki ambayo husaidia watu walio na virusi vya ukimwi na kuwapa matumaini. Kliniki hii sasa inahudumia wagonjwa kwa upendo na huduma bora za matibabu, ikitoa dawa muhimu na ushauri kwa wale wanaohitaji. Zaidi ya hayo, Wangama Foundation imeanzisha programu za elimu na ufadhili wa masomo kwa watoto walio na uhitaji, ikilenga kuwapa fursa sawa za elimu na kuwawezesha kufikia ndoto zao. Jambo hili limeleta faraja kwa familia zenye changamoto za kifedha, ambazo sasa zimepata matumaini katika elimu ya watoto wao. Shirika hilo pia limeanzisha miradi ya kijamii inayolenga kutunza mazingira ya eneo hilo. Miradi hii inatia ndani upandaji wa miti, usafi wa mazingira na kampeni za kuelimisha watu kuhusu umuhimu wa kutunza mazingira. Kupitia juhudi hizi za wafadhili na wanakijiji, Wangama Foundation imeleta mabadiliko mazuri ambayo yanazidi kuimarisha ustawi na maendeleo ya kijiji cha Wangama.